Are you sure? Juu mayempi sasa wamekua kama condom kwa lodging. Munapigwa 500, munakuja mnyam. There is nothing inapitishwa bunge. Nothing! JKI mkitaka kuiuza mmetuambia. Imepelekwa hata bunge, kuna mtu anajua? Hata MP wenyewe, hakuna sahi kazi wanafanya. Isipokuwa Babu Owino na Silasie. Hao ndio wenye naweza sema dia wake. The remains, kazi yao ni kukula tu pesa na kulala ndee. Kama wende wazimu. Wengine wanatembea kama robot, anajita Sudi. Hivi tu. Kama robot. Pesa nae kwa mfuko, maendeleo nothing. And I care less, my friend. 2027 tutasafisha. We will clean it. We need it to very neat. Yani kwa Kenya ambayo inaeleweka. Lakini tafadhali. Wewe uza tu Kenya, lakini usiguze title deed ya babangu. Uza tu. So you want to sell it? Uza tu lakini title deed ya babangu don't. Tafadhali wa Kenya, mahali huko. Weka title deed yenu kwa mfuko. Weka hata kwa bag tembeanga na umse ni wakusell. Sell and rental. Sell and rental. Hii ndio kitu zakaa nafanya Kenya. Nothing else. Hakuna kitu ingine na amenyamaza, wamenyamaza kama wenye, na PS wake, wamenyamaza ni kama they know nothing. They know nothing. Inaendelea kuuzwa na nyinyi mmenyamaza hapo, unasikia watu wanaongelelea tu kitu moja regeji, sijui ni na Kenya nayo iko on sale, my friend. We need the truth. Come open, na kama ni pesa tuwekee kila mtu kwa mfuko. Ndio uone kama kila kitu haitaendelea smooth. Wewe unaziweka wapi? Wacha kubishana na family ya Kenyatta. Au ndio wenye walianzisha 1963. Ule ni mtu wako na pesa, ta half of Kenya ni Uhuru Kenyatta. Mbona unabishana na Uhuru, my friend? Na kama unataka pesa, si tuambi weka tu pay bill, tutatuma. Sisi ni wa Kenya, we'll send it. Juu hakuna mtu anazikwa na pesa. Moi Kibaki yako hapa chini. Moi mwenyewe yako hapa. Uhuru nani yuko? Kenyatta yako chini. My friend, hii pesa unataka upeleke wapi? Juu hata kwa bank najua huko KRA huko. Usitudanganye, tunajua KRA. Zakayo KRA huko kabisa. Wewe pesa zako zimelala state house kwa gunia. Sisi wenyewe tunahangaika tuna dola, lakini kuna wewe zako unakula tu pole pole ukiuza Kenya. Why are you selling it? Uza yote. Uza yote, tujua tuna Kenya. Kila mtu atafute mahali ya kwenda. Mimi na Magufuli tunafanana. Tanzania nitaingizwa asubuhi. Uza tu, alafu title deed ya babangu niuze yangu, alafu mimi niingie Tanzania. If you want, sasa hiyo ndio Kenya tunataka tukae. Alafu sasa hakuna ti masomo. Mtu asikwambie uhangaike na mbuku. Kwani wenye wako pale wamesoma? Au masias na ma whatever they wameenda shule. Hakuna saini pesa mfukoni. Wakishapigwa yao rrch. Wewe kwa minister. Na nilikwambia ndio nakwambia hii government is a government that is confused. Confused government. Come with this.